Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Mimi nimekuja hapa kusema pole kwa jamii na marafiki ya hawa vijana wamekufa. Mimi nimetoka Suba. Naitwa vile mmeambiwa ni Millie Adhiambo, na kwa wale wananipenda naitwa Amilo Gezageza mrembo wa Suba. Kwanza ningetaka kusema mimi na wajumbe wengine wa Azimio na mawakili 2 weeks ago tulienda Kisumu kuona wale bado walikuwa kwa hospitali na kuona wale walikuwa kwa mochari. Wakili Kaluma atawambia, wakati tumeenda chini tulipata wengi walikuwa wamepigwa bunduki na polisi. Na vile walikuwa wanafanya, walikuwa wana aim kwa heart. Hawa vijana walikuwa wanakimbia, wanapiga hapa itoke kwa heart. Inamaanisha walikuwa wanataka kuhakikisha wamekufa. Na kwa wale walishindwa kupiga kwa heart, walikuwa wanapiga sehemu inaitwa sehemu ya nini? Ya siri. Unajua Kiswahili si mdomo changu. Ili walikuwa wanataka wakishindwa kukufa wabaki kama Amilo Gezageza. Ni wazee lakini sio wazee. Unaona vile walikuwa wanafanya. Kwa bahati mbaya tulipata mamake William. Pole sana mama. Tulienda kwa ICU, tuliambiwa ni wawili tu wataingia. Kaluma atawaambia. Kaluma aliingia ndani na atawaambia vile ilikuwa wakati aliingia. Sisi tukabaki nje. Wakati tulibaki nje, daktari alituambia hatutaki tu kumwambia mama, lakini William pia anaenda. Hii kitu imenifanya nimekuwa na hasira sana kwa roho yangu. Mpaka mtu akaniambia enda uhakikishe umeona hawa vijana wamezikwa ndio itatoka. Kwa vile kila mahala nikiongea lazima nilie. Juu mimi nilikuwa nimejua Abraham amekufa na mama anaomba na ninajua William anaenda. Na ni mama moja anazika watoto wawili. Shame on you William Samoei Ruto. Shame on you. Na sasa wameanza kutufuata kama nyoka. Na sisi ni leaders. Wanatufuata kama nyoka, wanafikiri tutaogopa. Nataka niwaambie William Samoei Ruto na unisikize vizuri. Mimi ninaongea kama Millie Adhiambo Mabona, mbunge wa Suba North. Wewe umezaliwa 1966 December. Na mimi nimezaliwa 1966 November. Wewe ni mtoto mbele yangu. Na usidhani utanitisha mimi. Niseme nisiseme. Na kama unataka kutuua, utaniua. Lakini utamaliza na uwe Lilian, uwe Kaluma, uwe governor, uwe hawa watu wote hata manage. Na nataka nikuambie hii William Samoei Ruto. The more you attack people, the more hardened they become. Kwangu mnaniambia nisiongee, kwa hivyo sababu nikiongea mtaleta lami kwangu. Lami mtaleta mpende msipende. Kwa vile mimi pia natoa ushuru. Kila siku ushuru inaenda juu ama iendi. Kwa hivyo leta lami. Na mimi nitazidi nikikutwanga. Upende usi. Kwa vile it is very wrong for women to be bearing children like this. In our tradition, haifai mama zike mtoto. Haifai baba zike mtoto. Kweli ama si kweli? Ningetaka kusema hivi.